Okay, sisi tukilelewa hata kama hatukuwa tuna celebrate Father's Day, my father walikuwa natufunza na njia ya kuwa mzazi wa kiume, kuwa na ile majukumu ya mzazi. Hiyo walitufunza juu tulikuwa tunaona vile anatulelea. Ile majukumu ya mzee ya mzazi wa kiume tuliona aliyatekeleza vizuri, na ndio hiyo tuna celebrate wao kwa sasa. Pia nao tunawa celebrate juu walifanya kazi yao vizuri kama wazazi wa kiume. Nikiwa mkubwa, babangu siku zote aliishi kuniambia ni waheshimu watu, especially wale wakubwa wangu. Mzazi wangu aliishi kuniambia ni waheshimu, na hivyo ndivyo nami pia ninavyolea watoto wangu. Ninawaambia pia wawe wakiheshimu wakubwa wao, waheshimu pia wazazi, pia shuleni wawe watoto wenye maadilifu, wawe watu wa kutii walimu wao, na katika hiyo hali watakuwa vizuri na watasoma masomo mazuri. Alinifunza kwa niende kwa kanisa, sijapotea. In fact sijapotea, alinishika kanionyesha njia za Mungu, ndio maana sijapotea. Nimekuwa nikifuata Mungu hadi nikafikisha sasa familia hapa penye iko, na ndiposa ninapeleka watoto wangu kwa nyumba ya Mungu na hawatapotea. Na huyo ni baba ambaye ametufunza kuheshimu wazazi na kuatii. Ukitumwa kae ni kijana, unasikia maadili yao, jua ameona mengi kukuliko. So tunamshukuru sana kwa kutulea. Kujukuna wale wametupo kwa streets, wanaingia kwa katika miadarati, saa namheshimu tu zaidi. Ningependa kuwish Evan a father happy Father's Day, babangu and my husband, kutokana na venye nilijifunza kutoka kwa babangu, to be a responsible father, kukua baba mwenye anajali familia yake, it's a good thing. Na nimeona ikizaa matunda kwa watu wengi. Wangu alinifunza kuwa unatenda mema unaenda zako, kwa kuwa mtu amekufanyia mabaya usiripize kisazi, kwa kuwa pia wewe unataka kuripiza venye umefanyiwa. Kama amekufanyia, muonyeshe pia bado, hata kama amekufanyia mabaya bado tu unampe, unampenda. Yeye mwenyewe atapata tu kuja kujikosoa, aseme yenyewe nilikosea baba nani hivi na hivi, and then I rectify a mistake.